Una maleko sister, kif hali? Wallahi video mimi nimeiona, roho yangu imeniuma vibaya sana. Roho yangu imeniuma vibaya sana kuiona video kama hii. Mwanadada mtu mzima au mama mtu mzima, mtu una akili zako timamu, unajitambua vizuri, na mtu kama huyu huwezi kujua utamfananisha na kitu gani. Hewani mwenyewe umbwa, naamini hakuna vile anaweza kumfanyia kiumbe chake hivi, awe ni paka, awe ni umbwa, awe ni punda, awe ni mnyama yote ambao hewani ni kiumbe ambao hakina akili timamu kama binadamu. Sisi binadamu tumeumbwa na akili timamu kabisa, inafanya kazi, tunajielewa vizuri sana, tunaelewa tunachokifanya ni kitu gani. Hii video imeniuma sana kuona mwanadada kama huyu anamfanyia unyama malaika kama huyu, ambao malaika huyu hakuna vile anaweza kujisaidia. Huenda wazazi wake hawako karibu, wakaja akajieleza kwa wazazi wake, hakuna vile anajisaidia. Only God, Mwenyezi Mungu ndiye anayaona yale magumu ambao huyu malaika anayapitia. Yani Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayaona ya huyu malaika anayoyapitia. Wallahi video imeniuma sana kuona mwanadada anafanya kama unyama kama huu. Unafanyia mtoto mdogo hivi ambao hawezi kujitetea kivovote. Na ndio maana mimi usemanga kuna baadhi wanaokuja kufanya kazi hapa Warabuni, hata huko huko kwetu Kenya, huko Tanzania, kwa huko Uganda, kwa wawa wote hawa, kuna baadhi walioko na utu, wako na imani, wako na hofu na Mwenyezi Mungu. Na kuna baadhi wako na roho za kiunyama, roho ambao hazina utu, roho ambao hazina imani, roho ambao hazina yani hofu na Mwenyezi Mungu. Huu ni mtu ambao sijui mfananishe na nini. Yaani unajua ufanishe na nini mtu kama huyu? Ya Rabbi, Subhanallah. Hebu wewe angalia video huyu mwanadada anavyofanyia huyo malaika. Mtu kama huyu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, haya anaofanya malaika kama huyu, naye huyu ajijue tu. Judging Day, Mwenyezi Mungu atakuja kumdhalilisha over hivi. Ulmulkiyama, Judging Day hiyo. Atakuja kudhalilishwa hivi. Na atajionea hapo ulimwenguni hata kabla zake, kuna hesabu tu. Sababu huyu mtu anayefanya, huyu anayefanya mtoto hivi, wallahi ni matendo mengine ya maovu mabaya ambayo hayana utu. Huyu si mtoto wangu, lakini inavyoniuma kuona mtu anafanya mtoto mdogo kama haya anamfanyia huyu. Huyu binadamu kweli huyu? Na ndio maana nusemanga kuna baadhi wanaokuja hapa alafu wanalia mitandaoni humu ati Waarabu ni wabaya, waajiri wao ni wabaya. Mimi usemanga hakuna vile Mwarabu atatoa pesa yake yote kutoka kwenye Uganda huko, kutoka Tanzania huko, kutoka Kenya huko, akuleta hapa alafu atakutese. Mtu ametoa pesa yote, wenyewe fikirieni madada zetu hawa wanaokuja hapa fanyakazi wa Kenya, wa Uganda, wa Tanzania. Hakuna, alafu mtu akutese. Tena haswa nyinyi wafanyakazi wa nyumba, wajua msaidizi wa nyumba uanga ni mtu mwenye familia, yani mwana familia. Ni lazima ile familia wakupende sababu wewe ni mtu wao karibu. Tena utajua siri zao nyingi za pale kwa ile nyumba. Kwa hivyo hakuna vile tajiri wako atakutesa tu bila sababu. Hakuna vile tajiri wako atakukataza chakula bila sababu. Hakuna vile tajiri wako atakufungia chooni bila sababu. Sababu wewe ni mtu wa karibu. Unapofanywa mambo kama hayo, lazima kuna sababu. Sababu hawa pia wanaotumananga mavideo zao humu mtandaoni, wanatumania watu wa media hawa ati mimi nateswa sijui nini. Kwa nini uwanga hawatumani yale maovu ya wanayoyatenda katika nyumba za hawa wajiri wao, Kwa nini uwanga hawatumani yale maovu ya wanayoyatenda katika nyumba za hawa mabosi zao, Wanajua kutumana ushahidi, tuma video za ushahidi, yeye anateswa, anafanywa hivi. Kwa nini asitumani yale maovu? Na nyinyi watu wa media mnyinyi ndio mnachangia. Mkishaleta story kama hizi, awe ni Mkenya, ni Mtanzania, ni Mganda, basi mnaona basi mwanadada wenu Mkenya anateseka tu, kwa anateswa na Waarabu huko, ambapo nyinyi wenyewe mko Kenya huko ama mko Uganda huko, hamjui chanzo ni nini. Hamjui chanzo ni nini mwanadada wenu Mganda awe ni Mkenya anapitia huko. Hamjui chanzo ni nini. Mkishaiona video yake mtandaoni humu, imepostiwa, amefungiwa chooni, apewe chakula, halipi mshahara, mnaanza kuhukumu tu hao Waarabu. Waarabu ni wabaya. Waarabu wanatesa Wakenya wetu. Waarabu wanatesa Waganda wetu. Waarabu wanafanyia nyinyi. Uwanga hamjui chanzo. Hamjui chanzo ni nini? Uwanga hamjui chanzo ni nini? Kwa nini uwanga hawayazungumzi ukweli yale maovu wanaoyafanya katika nyumba za mabosi zao hawa? Sababu mtu kusema ubaya wake ni vigumu. Ni vigumu. Huwezi kupata mtu anajisemea mabaya yake. Sababu anataka msaada, basi atachukua mavideo shahidi wake anavyofanywa pale. Lakini hawezi kuleta hapa story za ukweli wake yale maovu anayofanya pale. Unaona sasa kama mwanadada kama huyu. Mimi huyu atakawa ni dada yangu kwa unyama anaofanyia mtoto kama huyu. Hata ukasukuma juu ya gorofa ukavunjika kiuno ni miguu kufile mbali. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Khalas, sawa sawa. Nenda na amani. Sasa Mwenyezi Mungu ndio huko mbele atakuadhibu yeye mwenyewe. Ni sawa sawa kabisa. Urusha juu ya gorofa uvunjike kiuno, uvunjike shingo, uvunjike mguu, uvunjike sijui nini, kufile mbali. Ni sawa sawa. Sababu huu unyama kama huu, mimi mwenyewe ninavyoona huyu si mtoto wangu, lakini ninavyoniuma yani ninavyofeel. How come unafanyia mtoto mdogo kama huyu, ambao hakuna vile anaweza hata kujieleza kwa wazazi wake amefanywa hivi? Kwa nini mfanyie hivi?
unamfanyia unyama kama huu, imagine, subhanallah. Na ndio maana utapata wajiri wengine anaona ni kazi hata kwenda police station. Anaona kazi kwenda police station kukushtaki. Yeye anakumalizia tu na yeye kukurusha juu ya gorofa kwa dirishani huko na kufinya mbali, ni sawa sawa tu. Wewe unamfanyia mtoto mdogo unyama kama huu, wewe una ubinadamu wewe? Sio vizuri unavyofanyia mtoto mdogo kama huyu. Inshallah umecheleshwa kulipa mshahara, hata ni miezi mitatu, minne, mitano. Inshallah ni mwaka. Wewe si wa kuchukua uamuzi kufanyia malaika kama huyu. Mfanyia huyo huyo majiri wako, bosi wako ndio ufanyie unyama. Malaika innocent, mtoto hana tia, hayuko kati yako wewe na bosi wako, ugomvi wako na bosi wako. Wewe unafanyia mtoto kama huyu unyama? Subhanallah. Unafanyia mtoto mdogo kama unyama au kama mtoto ambaye innocent kabisa, hakuna vile anaweza kujitetea. Na ndio naona mabosi wengine wanga yana, naona vigumu hata kwenda police station. Anaona ni kazi, atafika saa ngapi? Akishaona ushahidi kabisa, mwanangu amefanywa hivi. Mwanangu, hata mimi nitafanywa nyama tu. Naona nikaenda police station, naona ni mbali kule. Yaani inaniuma. Mimi mwenyewe naiona video kama hii inaniuma, yaani nakuta, kwa nini mbona? Huu ni mwanamke ambaye hana utu kabisa. Yaani hana imani kabisa mtu kama huyu. Wallahi mtu kama huyu naamini hana imani kabisa huyu. Wewe unafanyia mtoto mdogo unyama kama huu? Alafu na nyinyi watu wa media mmekosa na mmekosa kusupport watu hapa, mnasupport watu kama hawa sasa. Sasa mwanadada kama huyu mfano ashaanza kufanya unyama. Bosi wake hajaona amefanya mtoto wake hivi. Alafu mwisho wa siku jilikoni anavyofanya unyama na yeye. Alafu mmeona video yake, mmeona video yake anafanya unyama, lakini chini ya pazia ama chini ya carpet ama nyuma pazia hamjaona yale yeye alimeyafanya, amemfanyia bosi wake. Sababu kama wewe niambiwa amemfanyia mtoto wa watu hivi, wewe fikiri babake huyu mtoto au mamake huyu mtoto au ndugu zake, wewe fikiri atafili vipi? Ni kitu inauma. Mimi mwenyewe si mtoto wangu, si kabila yangu. Lakini inavyoniuma. Yaani inaniuma, yani naona yani sijui ni vipi yani. Alafu je, sasa mamake mzazi na babake mzazi, imagine, waione video kama hii. Mfanyikazi anafanyia mtoto wao hivi. Hebu niambie. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya, baadhi wengine watu wa medium, wacheni zile kilio chenu cha kusupport wa Kenya hapa, mnasema wa Kenya nyinyi wanateswa huku. Wa Kenya wanavoteswa, wao ni Waganda wanavoteswa huku. Kuna yale wanaoyafanya. Kuna yale wanaoyafanya. Na ndio maana unafanywa pia unyama. Na ni sawa sawa kufanya unyama kulingana na yale pia matendo yako uliyofanya. Ni sawa sawa kabisa. Na ndio wengine mnawakuta washakimbia kwenye contract. Mtu ajiwaza ashafanya maovu pale, anakimbia kwenye contract. Hata magemboy mnausikia magemboy, kuna unyama wamefanya wengine, sio wote, baadhi wengine. Wamefanya unyama ndio maana wakakimbia kwenye contract zao, wako huko nje. Na wengine wanga rekodi kama usio, unaona kama huyu Mwenyezi Mungu amemlaani. Yana amemlaani, amefanya kitendo kama cha karikodi, alafu nakakiweka mitandaoni. Sasa angalia video kama imesambaa ulimwengu mzima, kila mahali mtu anaiona. Wafikiri mtu mwenye utu atakiona video kama atasikia vipi? Hao Waarabu wenyewe wakiona video kama, fikiri watafikiria vipi? Watachukulia vipi nje ya Uganda vipi? Kama ni Mganda au sijui, hebu niambieni. Kwa hivyo madada zetu, wakati wengine wanavyofanya unyama huku, nyinyi wa Kenya msichukulie wanavyorudishwa kwa majeneza huko, hata wao wanateswa. Kuna sababu wamefanya unyama nao kisawa sawa, ndio maana pia wanafanya unyama kisawa sawa. Na sawa sawa na watazidi kurudishwa kwa majeneza wakati wanapofanya maovu huku. Watazidi kurudi kwa majeneza wakati wanapofanya maovu huku. Sababu haya ni hivi, ni kitendo cha unyama, ni kitendo cha kikatili, ni kitendo ambacho hakina imani, hakina huruma. Wewe mtu una wewe una utu kweli, unafanya mtoto mdogo hivi mambo? Mimi mwenyewe yani nakwambia inaniuma. Inanitouch. Ile mbaya. Na ni sawa sawa pia naye kufanya unyama mtu kama huyu. Hata karushwa juu ya gorofani huko ni sawa sawa. Wakati atarushwa juu ya gorofani huko sasa, amesukuma juu ya gorofa mtoto wetu, mtoto wenu nyinyi mnajua amefanya yapi huko maovu? Mtoto wenu amefanyia malaika kama huu nyama, alafu nyinyi hamuoni? Mwanao kuna utu? Mtoto wenu anafanya unyama kama huu, alafu mnalia kilio hapa mtoto wenu? Amerushwa juu ya gorofa. Ni sawa sawa kushwa juu ya gorofa. Hata kwa dada yangu kufanya unyama kama huu, ushahidi umeonekaniwa ni yeye kweli? Ni sawa sawa bwana, mumrushe juu ya gorofa Waarabu. Mrushani juu ya gorofa, avunjike kiuno, avunjike kichwa, kufilia mbali, arushwe kwa jeneza, ni sawa sawa. Sasa yeye mbele huko yeye na Mungu wake. Sababu mtu huwezi kufanyia mtoto innocent, mtoto mdogo kama huyu, malaika hajisaidii. Sasa mtoto kama mzazi wake ametoka huko kazini, pengine amekuja amebeba maskini, aje mtoto akapitia yapi huko magumu? Subhanallah. Ni wafanye kazi madada zetu wa manyumbani hao. Hata kule kwetu Kenya kuna wengine wana unyama kama huu. Kuna wengine wana unyama kama huu, baadhi wengine, si wote, kuna baadhi. Wanao kuna roho chafu, roho za kikatili, roho hata over za kikatili, yani sio watu kama ufanye. Sasa mtu kama hata na imani mwanzo kufanisha na kitu gani? Huu ni binadamu kweli yani? Inshallah unalipa mshahara bwana. Afadhali uambie bwana hutaki kazi. Hama bwana, mimi mtoto wenu sitamwangalia. Wataelewa, watajua zimu huyu bwana tujamlipa mshahara wake ama tumemkosea hivi, hatuwezi kumwacha na mtoto. Mtu ataelewa. Si unajifanya unanyamaza nyuma chini hapa chini ya carpet, wewe huku bwana umeacha mtoto watu, unatesa mtoto watu kama huyu malaika innocent. Wewe unamtesa mtoto kama huyu, imagine, angalia mtoto kama wewe. Hakuna bila anaweza kujitetea maskini. Yaani unatesa mtoto mdogo kama hivi, unamtesea nini maskini? Unamtia mijidole ya kunuka yeye kwenye mdomo wako, mdomo wake. Subhanallah. Na ndio mtu kama ukufanya unyama ni sawa sawa. Naomba kupatikana mtu kama yani hukumu yake na hizi hiyo mijidole inamkanyaga kwenye mdomo. Hiyo mijidole pekee katu yani. Ikatu hiyo midole.
hiyo mijidoni katwe kwa mama mamae. Atakuwa kikumbuka mtu kama huyo hata sio kuua. Huyu mtu kama huyu hukumu yake, yani hiyo mijidoni hiyo anaukanyaga hiyo mtoto kwenye mdomo. Hiyo mijidoni katwe yani. Vidole vyote hivyo vitano vikatwe hivyo. Eh, atakuwa kikumbuka nilifanya mtoto watu unyama ndio maana na mimi kafanywa hivi. Yani natakikana hivi. Yani mimi naomba naona visa vingine kama hivi yani mimi naniuma naona do. Nashangaa yani wao wanafanya maneno mdogo kama huu unyama. Mimi majini bosi wangu pengine atajanipa mshahara ni miezi mingapi? Mimi haini yake nifanye mtoto wake unyama. Hata wame tumekosana vipi? Siweza tukasema nifanye mtoto wake unyama au kama nifanye mtoto wa bosi unyama. Ishara hata wanajielewa. Kwa nini? Mtoto hana makosa. Nini mfanyie huyo bosi nifanye unyama yeye? Ni mtu anajielewa vizuri. Badala wewe mfanyie mwajiri wako unafanyia maneno kama huyo. Wallahi yule mwanamke ile wallahi do huyu mtu huyu. Huyu hana ubinadamu kabisa. Huyu hana ubinadamu kabisa. Alafu na nyinyi watu wa media mkishatuma na video zingine ambao wanateswa huku mna support. Hamjui yale anayofanya. Inatakikana mtu anapokutumania video yake nyinyi watu wa media ama mnapomhoji, muulizeni na yale mabano anayofanya kwa nyumba ya watu. Mbona hayasemi? Anasema tu ile ubano ufanywa. Kwa hivyo na nyinyi watu wa media mna support maovu. Thank you.